kumoja hapo kudadeki yani mtapenda. Ndio hapa kanionyesha hizo mama ndoo ndoo za paint, kadha wa kadha, hali kadhalika, eh? Akaniambia pia wale ambao wapendi kuteleza kwenye nani kwenye choo, kuna vitu hapo zinaweza kusaidia usiteleze. Kuna zile tiles zenye zinaangusha watu. Hapo. Na zile tiles zile zinafanya watu pia wa zinaabsorb, zinaitwaje, zinaabsorb heat pia. Sijui wallahi wazungu jamani. Hapo nikachagua rangi yenye nataka, wakanimixia hapo, wana mix hapo alikuwa. Nikazurura zurura, siwajua hata na wadaku na umbea huwa ndo sisi yani. Tumetoka Mombasa na wadaku na umbea yani kwenye damu yani. Chungulia yani naangalia yani. Yani ndo hivyo yani. Ndo hivyo yani. Si unaona? Haya. Hapo huyo kijana, huyo kijana by the way alikuwa cute sana. Anyways, tuendelee. Akanimixia rangi yenye nilikuwa nataka. Akanimixia hapo, nilikuwa nampiga Kiswahili kidogo kidogo, lakini da ingi box.